Hii ni Baraka One TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka One TV. Pia tuko Facebook na TikTok. Like na follow page zetu zote mbili, andika tu Baraka One TV. Kwanza ni habari za moto. Iran. Kiongozi wa nchi ya Iran, Ibrahim Raisi, afariki kwenye ajali ya ndege alipokuwa katika ziara Kivu Kaskazini. Wazalendo na FARDC waendelea kuchukua maeneo yote yaliyokuwa yanashikiliwa na wahasi na kuwapiga M23 Alliance Fleuve Congo na RDF kukosa sehemu pa kukimbilia. Hii ni Baraka One TV. Unapata taarifa zetu moja kwa moja kutoka DRC. Na mtuanze na taarifa hizi kutoka maeneo ya uko Iran. Imepita takriban sasa hivi wiki moja na siku kadhaa tangu ndege aina ya helikopta ilikuwa ikimsafirisha rais wa nchi hiyo, Rais Ibrahim Raisi, ambaye alikuwa katika ziara ndani ya nchi hiyo. Na baada tu ya kuondoka katika makao makuu, ndege hiyo iliweza kupotelea msituni na kutokuonekana kabisa. Baada ya vyombo vya usalama vya nchi ya Iran kuanza kupeleleza, hatimaye ndege iligundulika kwamba imepata ajali na hivyo kupoteza maisha ya wote waliokuwemo ndani ya ndege hiyo, akiwemo rais mwenyewe pamoja na maafisa wengine wa ngazi ya juu, mawaziri na watu wengine ambao walikuwa ndani ya protocol ya Rais Ibrahim Raisi. Uchina na Urusi vimetoa mkono wa pole na kuahidi kwamba watakuwa moja kwa moja na Iran ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Itafahamika tu kwamba ndani ya muungano wa Uchina, Urusi na nchi zingine ikiwemo pia South Africa, Iran naye alikuwa ni mwanachama wa umoja wa nchi ambazo zinapingana na NATO pamoja na Marekani. Iran imekuwa ni nchi ambayo mara kwa mara ikipinzana na Marekani pamoja na nchi zingine za Ulaya ikiwemo pia Ufaransa kutokana na sera zake. Sasa hivi Iran imeweza kutangaza vifo vya watu wote hao na kutangaza pia kutokufanyika kazi ndani ya siku kadhaa ili kuomboleza msiba huu mkubwa ambao umeukumba taifa la Iran. Watu mbalimbali wameshuhudiwa wakifika kwenye sehemu ambako mwili na mabaki ya wote waliopatikana kwenye ajali hiyo ilipelekwa ndani ya hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa ili kusubiria mazishi ambayo yatafanyika kwa ajili ya taifa lote la Iran. Na nchi zingine kadhaa za Ulaya pia zimeweza kutoa mkono wa makiwa kwa wananchi wa Iran ili kuwapa pole kwa kile ambacho wanakihita hakuna mtu ambaye anaweza kutabiria kifo cha mtu na hakuna mtu ambaye anaweza pia kutamani mtu mwingine apoteze maisha. Katiba ya Iran inasema kwamba kifo cha rais ghafla anayechukua uongozi ni makamu wa kwanza wa rais, na baada ya miezi mitano huandaa uchaguzi wa amani ili rais aweze kuchaguliwa sasa kutoka kwa wananchi. Na ndio kitu ambacho sasa hivi kiko kinasubiriwa kwa makamu wa kwanza wa rais kuweza kuchukua madaraka ili kuongoza Iran katika kipindi hiki kifupi cha mpito kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi ambao utafanyika baada tu ya miezi kadhaa kuwa imepita. Urusi iko sambamba na Iran na pia iliahidi katika kutafuta mili na mabaki ya ndege iliyopata ajali ili waweze kuwasaidia katika kufanya upelelezi kujua ni kipi na ni nani haswa ambaye amehusika na ajali ya ndege hiyo,
Maneno ni mengi kutoka kila sehemu. Kuna wale ambao wanasema kwamba utakuwa ni mtego wa nchi za Magharibi na Marekani, na wengine wanasema kwamba labda ni kulingana na mifumo ya ndege kukataa, na hivyo kupelekea rubani kushindwa kabisa kuongoza ndege na kuipeleka kwenye mahala ambako iliweza kulipuka na kuanguka na kupoteza maisha ya wote walikuwa ndani ya ndege hiyo. Hakuna manusuru hata mmoja. Hii ni Baraka One TV. Na baada ya kuweza kusikiliza hizo taarifa kutoka Iran, na fikiri kwa Baraka One TV tunatoa sana mkono wa makiwa kwa familia zote za watu waliopoteza maisha huko Iran, kwa sababu pia kuna watu kadhaa ambao wanaendelea kutusikiliza pia na kutufuata wakiwa ndani ya Iran. Pole sana kwa msiba ambao umewakumba kwa kumpoteza kiongozi wa nchi ambaye alikuwa ni tegemeo na muhimili mkubwa ndani ya taifa hilo la Iran. Pole sana, na Mungu alaze roho za marehemu mahala pema. Na moja kwa moja tuingie huko maeneo ya Kivu ya kaskazini, ambako FARDC wazalendo wanazidi kuchukua vitu kadhaa, kuchukua maeneo kadhaa ambayo hapo awali yalikuwa yanashikiliwa na waasi wa M20, Alliance Fleuve Congo na RDF ya Rwanda. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo kupitia Wizara ya Ulinzi na Usalama imezidi kuonyesha maajabu na kufanya watu wabaki midomo wazi. Ni kwamba tokea tarehe 22 Mei 2024, mapambano makali yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara katika vitongoji kadhaa, na huku jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikishirikiana na walinda amani, watoto wa mgini, wazalendo, kuendelea kuwapiga Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda, huku kuwafukuza maeneo yote ambayo walikuwa wanayashikilia hapo mwanzoni. Katika maeneo ya Bweru, mapambano yalikuwa makali sana, ambako Alliance Fleuve Congo na RDF na M23 walijaribu sana kuzuia mashambulizi ya FARDC pamoja na wazalendo, lakini hali ilikuwa ni mbaya kwao, na hivyo kusababisha wao kupigwa na kukimbia katika maeneo yao. Baada ya hapo pia vita viliendelea mpaka maeneo ya Bihambwe. Bihambwe ni kitongoji ambacho kinapatikana katika wilaya ya Masisi, ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC liliweza kufanya chini juu na kupambana na magaidi hao ambao walikuwa wameshikilia maeneo ya Bihambwe, na kuwapiga na kuwapiga mpaka kukimbia na kuhasha maeneo hayo mikononi mwa jeshi la taifa na wazalendo FARDC. Baada ya pia mapambano yalizidi kupamba moto, jeshi la taifa alikubaki nyuma, na wazalendo pia hawakukata tamaa. Waliingia mpaka maeneo ya Mema. Mema pia ni moja kati ya vitongoji ambavyo mwanzoni vilikuwa vikishikiliwa na Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda, na hivyo kuwapiga pia wakakimbia. Pia vita iliendelea mpaka maeneo ya Kaniro. Kaniro pia ni moja kati ya vitongoji ambavyo hapo mwanzo vilikuwa mikononi mwa jeshi, hapo mwanzo vilikuwa mikononi mwa magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda, lakini pia waliweza kupigwa vikali na kukimbia. Baadaye jeshi la taifa na wazalendo wakaingia pia Kavumu, kupiga maeneo ya Kavumu ambako kulikuwa pia wahasi, na wahasi kukimbia. Vita ikazidi kupamba moto. M23 wakakutwa katikati ya Kasake. Kasake pia ni kitongoji ambacho hapo mwanzo kilikuwa mikononi mwa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF, lakini wazalendo pamoja na FARDC waliweza kudhibiti maeneo ya Kasake baada ya kuwatwanga na kuwafurumusha wahalifu hao. Usisahau pia maeneo ya Kashovu na maeneo ya Bitonga. Maeneo yote haya yaliweza kuchukuliwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takriban ndani ya siku kadhaa ambazo zimepita kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe hii ya leo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado linazidi kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yalikuwa yanashikiliwa na waasi wanayarejesha mikononi mwao,
ili kuweza kutimiza ile ahadi ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi na kuhakikisha kwamba amani inarejea ndani ya nchi nzima, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikijaribu kutafuta mbinu kaza wa kaza ambazo wanaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba amani inarejea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muungano wa majeshi ya wazalendo pamoja na FARDC zinazidi kuipa nguvu vikosi ambavyo vipo kwa upande wa serikali na kufanya maadui wakose mahala pa kukimbilia. Sasa hivi adui anatapatapa, adui anakosa mwelekeo, adui ajui wapi pa kushikilia. Mahana kichapo wanachokipata kinawafanya wao kuchanganikiwa. Na hivi jeshi la taifa linafikiria kuingia mpaka maeneo ya Rubaya ambayo wiki kadhaa zimepita imekuwa ikiwa mikononi mwa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda. Baada ya hapo ni kuingia Ruchuru na kuchukua maeneo ya Bunagana yote ili amani iweze kurejea kote nchini, amesema kiongozi wa jeshi maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Na hii ni Baraka One TV. Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka One TV kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kikubwa ni kuendelea kushare, kulike na comment B1 TV ili uwe unapata taarifa zetu za moto za kila siku. Naamini kwamba sintokuangusha, na leo hii ikiwa ni tarehe 23 za mwezi wa 5 2024 kutoka jijini na tarafani ndani ya jiji la Bukavu ambako tunarusha matangazo haya, na pia tuko Goma na sehemu zingine. Mimi ni Rubajao Kiza Kabonga na hii ni Baraka One TV.